Najua wengi wenu hamuamini kama mapenzi ya kweli yapo. Sasa leo nakuletea kisa cha bidada Rehema. Twenzetu. Rajabu alikuwa ni maskini sana, lakini aliishi vizuri sana na mke wake Rehema. Rehema alikuwa ni mrembo sana na alipenda kutunza nywele zake ndefu sana. Siku moja Rehema alimwomba Rajabu amnunulie chanuo kwa ajili ya nywele zake ndefu ili endelee kuzitunza vizuri. Rajabu alijisikia vibaya sana kwa kuwa hakuwa na hata hela ya kurekebisha mkanda wa saa yake ambayo ulikuwa umekatika. Rehema alielewa hali ya mume wake, hivyo hakisisitiza sana. Lakini akiwa njiani kuelekea kazini siku hiyo, Rajabu alipitia katika duka la saa na kuuza saa yake iliyoharibika kwa bei ya chini na kwenda kumnunulia Rehema chanuo. Baada ya kutoka kazini, Rajabu alirudi nyumbani jioni na chanuo mkononi tayari kumpa mke wake Rehema. Rajabu alishangaa sana kumwona Rehema akiwa na nywele fupi sana. Rehema alikuwa amekata nywele zake na kuziuza, kisha alimnunulia Rajabu saa mpya kabisa. Wote wawili walijikuta wakilia kwa upendo. Mwisho. Tuambie kwenye comment, uliifanya nini kwa mpenzi wako kumuonesha upendo wa kweli? Usisahau kusubscribe channel yetu.